your heartbeat ya Lang'ata constituency. Karibu hapa Lang'ata, your excellency, na tunakupenda sana. Wangapo wanasema hapa ni asma? Sisi tunakupenda na tunakuombea Mungu. Na tutasimama na wewe. Kwa sababu track record yako kuanzia siku ile ulikuwa mbunge mpaka saa hizi inajulikana. Na wale wanajipanga kwa mahoteli, sisi tunajipanga kwa raia. Wao wanajipanga na wanapangwa, lakini sisi tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Hata hapa Lang'ata tunawaambia nini? Sisi tutasimama na wewe. Na sisi hapa ni wapenda amani. Siasa ya Lang'ata tumefanya na amani miaka hizo zote kuanzia nisimama hapa 2013. Nataka niseme kama viongozi, your excellency, sisi will commit ourselves as UDA leaders that we love peaceful campaign. Because Kenya is bigger than any one of us. Nataka nikashifu pia wale viongozi ambao wanatumia vijana vibaya. Na tumesema kama UDA, wale viongozi ambao wananunua vijana 20